Baba tunakuheshimu. Na hiyo neno lako unatupatia neno la hekima, neno la kutuweka nguvu. Rabo shakana bona babo kozina. Pela babo zaya. Jesus my nigga, my father my Jesus. Rama shaka raba bona babo kozina labona. Pekele baba babona zaka. Chendele baba babo kozina labona. Chendele baba babona. Hatu wa Mungu ninasikia kuwa kinenea. Simama kwa pepo kwa sababu ya wana wamekufiwa na hii corona. Simama kwa pepo kwa wale wamepotea kwa hii corona. Poka hata kama hakuna mtu wenu, lakini simama kwa wale hawajui. Mungu anawajua leo. Simama mtu wa Mungu, nenda tapo moja. Ambia Baba Mungu wa rehema. Saidia hao watu Mungu wa Israeli. Tusaidie kwa sisi. Baba tunajipa na hiyo chao. Kwa maana unatufunika na wema wako. Baba endelea kutufunika. Hatuwezi bila wewe Baba. Hatuwezi bila wewe Baba. Hatuwezi bila wewe Mungu wa rehema. Sasa wewe ndio unasimama nasi. Wewe ndio unasimama kwa pepo. Kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Sisi ni wadhaifu. Paka zoka torobona. Peka baraba mazaka. Peka mayanda na baba. Soko torobona babo siyaba. Kantoja hii. Asante Yesu. Jehova Baba. Baba acha nitoe baba. Chukua mikono yako nikuombee mahali popote uko. Ukiwa sasa unaombea mwenzako, sasa jiombee mahali popote ufanye kazi uko nazo. Hata ile hitaji unazo peleka mbele zake Bwana. Wakati huu na wakati huu tutaomba. Chukua roho moja na nia moja. Na ninajua ya kwamba Yesu atakupitia. Ambia Mungu usinipite mwokozi. Ukitembelea wengine usinipite baba. Usinipite baba. Usinipite mwokozi. Paka soka kaka. Ye kereme na baba. Shanda la baba bose kerelea. Usinipite mwokozi. Shande ya baba mwokozi kina. Jesus my God. Asante Yesu. Thank you God. Thank you Morgan. Asante Jehovah God. Wewe ndiye Mungu. Baba tunakuomba wakati huu. Tukua sisi sote pamoja Jehovah. Kwa sababu wewe ni mtakatifu. Na yeyote ananisikiza Baba, akiwa mahali popote yako, na hata kama hasikii naye anaumwa, yeye anacheka kwa rehema. Kwa sababu ya ile mshalati ulipigwa kwa msalaba, ukasema ni uponyaji. Letea uponyaji wako watu wako. Wacha wakujue na ndio njia Baba. Wewe ashiria uponyaji Baba. Ashiria uponyaji kwa watu wako. Asante Yesu. Ninajua ya kwamba kila mmoja anasimama hapa ako na hitaji mbalimbali. Baba kutana na hiyo hitaji ya kila mmoja wetu. Kwa maana wewe ndiye tegemeo na kumsifu Baba. Hatuna mwingine. Wewe ndio tu tunategemea. Na tunaomba hayo tukijua utakusikia. Tukitoka hapa tutoke tukiwa watu wanabarikiwa. Tukienda nyumbani tukikaa Baba utulinde. Tukionana tena ni nguvu na uwezo wako. Na tunaomba hayo tukijua unasikia. Katika jina la Yesu Kristo ndio tunaomba na tunaamini. Amen. Tubarikiwe. Barikiwe. Pigeni makofi haya. Mungu awabariki sana na mwendelee leo. Na tuendelee kuomba sana na tuendelee kukaa katika kiburi. Saburi.